Distance is not a bad thing. God bless you. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Praise the Lord. Amen. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutuleta mpaka siku ya leo. Bwana siku ya leo ni mkono wa Bwana. Kwa hivyo tuko na sababu ya kumshukuru na kumuinua. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Tumesikia habari kwamba watu wengine wanaamka jioni tunaambiwa hawapo. Lakini kwa sababu Bwana ametulinda na ametuhifadhi, tunaye sababu ya kumuinua na kumshukuru. Haleluya. Nataka pia tuweze kushiriki neno la Bwana mchana wa leo. Najua tutabarikiwa kuwa nami kitabu ya Samueli wa kwanza mlango wa 11. First Samuel chapter 11. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba there is help for you, ama kuna msaada kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kuna msaada kwa ajili yako. Kila tusome kuanzia mstari wa kwanza. First Samuel chapter 11, sasa verse 1, nasoma na Kiingereza. Ile inasema kwamba then Nahash the Ammonite came up and encamped against Jabesh Gilead, and all the men of Jabesh said to Nahash, make a covenant with us, and we will serve thee. And Nahash the Ammonite answered them, on this condition will I make a covenant with you, that I will thrust out all your right eyes, and lay it for reproach upon all Israel. And the elder of Jabesh said unto him, give us 7 days, despite that we may send message unto the coast of Israel. And then if there be no man to serve us, we will come out to thee. Then came the messenger to the ear of Saul, and told the tidings in the ear of the people. And all the people lifted up their voices, and wept. And behold, Saul came after the herd out of the field, and Saul said, what aided the people that they weep? And they said unto him, the tidings of the men of Jabesh. And the spirit of the God came upon Saul when he heard those tidings, and his anger was kindled greatly. And he took a yoke of oxen and burned them in pieces, and sent them throughout all the coast of Israel by the hand of the messenger, saying, whoever cometh not forth after Saul as Samuel, so shall it be done unto his oxen. And the fear of God fell upon the people, and they came out with one person. Starwanani. And when he numbered them in Bethel, the children of Israel were 300,000, and the men of Judah 30,000. And they said unto the messenger that came, thou shall you say unto the men of Jabesh Gilead, tomorrow by that time, the sun be hot, you shall have help. And the messenger came and showed it to the men of Jabesh, and they were glad. Tutafika hapo, Bwana abariki neno lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu neno lako ni upanga ukatao kuwili. Tunaposhiriki hili neno Bwana, tuomba ukaweze kusaidia maisha yetu. Tusaidie tukakuone, tusaidie tukakusikie Bwana. Tuomba neema yako itukalie, ya kwamba maisha yetu haitakuwa vile tena. Badilisha hali zetu Mungu wa rehema, tuonekanie na utupiganie. Tunakuinua Bwana, pokea sifa katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Nimesema ujumbe ambayo tunaenda kushiriki ni kwamba kuna msaada kwa ajili yako. Haleluya. Kunao msaada ambao umewekwa kwa sababu ya maisha yako mpenzi. Ninajua unaweza uliza msaada uko wapi na mambo ambayo umeyapitia. Lakini siku ya leo nataka nikwambie, Mungu anajua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo. Hivyo ndivyo Biblia inasema, ya kwamba kabla ya mwanzo wa jambo, Mungu anajua mwisho wake.
Mungu alijua utakuwa katika hiyo hali wakati huu. Hallelujah. Hauko hapo kinyume na vile Mungu alipanga. Uko katika mpangilio wa Mungu. Bwana asifiwe. Uko katika njia za Mungu. Mungu alipanga wakati kama huu mpendo utapitia mahali unapitia. Jipatie moyo maana uko msaada wako. Biblia inasema kitabu ya Wakorintho ya kwamba katika kila majaribu ama hakuna jaribu lolote linatukujia tusiloliweza. Na jaribio lolote Mungu anatengeneza njia ya kutokea. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuna njia ya kutokea mambo unapitia. Kuna msaada umewekwa mpendwa kwa sababu yako. Wewe si mtu wa kuangamia. Maadamu tu umeanza na Mungu, lazima kuna mwisho mwema. Biblia inasema ya kwamba anatuwazia mambo mema. Ana mpango mwema kesho yetu yenye tumaini. Haleluya. Amen. Pendo kesho yako iko na tumaini. Pendo usivunjike moyo kwa sababu ya hali ambazo ziko. Kwa sababu ya ripoti ambazo ziko. Kwa sababu ya mambo ambayo yanatukia. Leo nimekuja nikwambie mpendwa, kesho yako iko na tumaini. Wewe umeko hapa kwa sababu ya mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Uko katika mpango wa Mungu. Biblia inatuambia kuhusu watu wa Jabez Gilead. Bwana asifiwe. Haleluya. Na watu wa Jabez Gilead, Biblia inasema ya kwamba yule mfalme wa Amoni alikuja akazunguka mji wa Jabez Gilead. Haleluya. Alikuja akauzunguka. Na alipozunguka mpendwa, naamini watu wa Jabez Gilead hawakuwa na jambo la kufanya. Maana wakati Biblia inasema he encamped Jabez Gilead, inamaanisha walikuwa wamezungukwa. Hawakuwa wanaweza pata msaada kutoka nje. Bwana asifiwe. Hakukuwa na jambo wangefanya wakaweza kupata usaidizi kutoka marafiki wao walikuwa nje. Na najua mpendwa, hapo ndio tumefika. Mahali hakuna msaada kwa watu ambao ni marafiki zako. Umejaribu kutafuta msaada kwa watu wenu, haupati. Haleluya. Kwa sababu kuna mambo yamekuzingira. Kwa sababu shetani ameweka mambo ambayo inakuonyesha umefika mwisho wako. Haleluya. Kuna habari umepata zimekufanya uonekane kama kesho yako haiko tena. Lakini leo ninakuja nikuambie kuna msaada kwa sababu yako. Haleluya. Mfano wa Amoni anaitwa Nahashi. Nahashi alikuwa anafikiria atauteka mji wa Jabez Gilead. Atachukua ile nchi ya Jabez Gilead. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameandaa msaada. Bwana asifiwe. Vile vile Mungu amekuandalia msaada mpendwa siku ya leo. Biblia inasema alipowazunguka watu wa Jabez Gilead, watu wa Jabez Gilead hawakuwa na jambo la kufanya. Walikuwa tayari kujitoa kama watumwa. Bwana asifiwe. Walikuwa tayari wajipeane kwa maadui wao, wawe watumwa wao. Pendo, wakati ambao tuko kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea, magonjwa ambayo yako, watu wengi wamejipeana kwa maadui. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nimekuja leo nikwambie usijipeane kwa adui yako, maana kuna msaada Mungu ameandaa. Pendo, usikubaliane kwa sababu ya chakula ambaye hauna. Bwana asifiwe. Usijipeane kwa sababu huna pesa ya kulipa kodi ya nyumba. Usijipeane kwa maadui kwa sababu hauna hiki ama kile. Kunaye msaada Mungu amekuandalia. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walimwambia ya kwamba na tunataka tukuje tuweke agano na wewe. Haleluya. Asifiwe. Lakini mpendwa, ninajua wewe hautaweka agano na shetani. Hautaweka agano na maadui wako. Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule ako na maadui. Mbona sifiwe? Yule mpendwa wako na sisi ni mkuu kuliko yule anatembea ulimwenguni. Ule ambaye anatembea ulimwenguni ama magonjwa ambayo iko katika ulimwengu, watu wanaogopa, wanasikia habari, wanatishika. Watu wameamua kukaa manyumbani, maana hakuna msaada unaonekana. Serikali zile zenye uwezo zinasema msaada hakuna. Wale watu wako na pesa wanasema hawawezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanasema tumefika mwisho. Haleluya. Watu wanajipeana kwa maadui zao, wamejiuza
kwa adui ndiposa wapate chakula. Leo Petro anataka nikuambie mahali unanitazama ya kwamba hakuna haja ujipatiane kwa adui, hakuna haja ya kukubaliana. Usikubaitende dhambi kwa sababu ya chakula ambacho ni ya tupo. Mtumainie Bwana maana ndiye msaada wetu. Bwana asifiwe. Tuko na msaada wa karibu. Biblia inasema kitabu ya Zaburi ya 46 ya kwamba Bwana ndiye msaada wetu, msaada wa karibu wakati wa shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Pendo, kunaye msaada wa karibu wakati wa shida. Haleluya. Watu wanasema hakuna msaada unaweza patikana, lakini leo nimetumwa nikwambie kuna msaada wa karibu wakati huu. Haya majira, wakati COVID-19 imeangamiza kila mtu, imeweka baridi kila mtu, kila mtu anaogopa, wala wanamtumainia Bwana. Yeye ndiye msaada wa karibu wakati wa shida. Bwana asifiwe. Amen. Pendo, usikubali kukubaliana na shetani kwa sababu tunaye msaada wa karibu. Usikubali kutenda dhambi. Wacha tukibilie huyu Bwana, maana yeye ni msaada wetu. Watu wa Jabeshi walikuwa wanajibeana kwa maadui zao, watu ambao ni Wanaisraeli, Mungu amewakopoa, amewapatia nchi yao. Bwana asifiwe. Watu ambao wako na ahadi. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Pendo, usikubali shetani akudanganye ya kwamba umefika mwisho. Ninajua hilo jambo Mungu anaweza litatua. Ninajua hilo jambo liko na suluhisho. Ninajua kuna msaada Mungu ameweka. Kuna jambo Mungu atafanya maisha yako yabadilike. Usidanganyike mpendwa, maana watu wote wanakimbilia kaskazini ama kusini. Usikimbilie huko. Bwana ambaye ni msaada wetu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Huyu msaada wetu hawezi akakuacha. Jana nilifurahia, kuna mtu alitolea ushuhuda nikafurahia, akanipatia orodha mambo ambayo mwaka uliopita. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa amefinyika, akaniambia haya mambo yote Mungu ameyatimiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu anasikia, ni Mungu anatupenda. Biblia inasema anatuandika kwenye kiganja cha mikono yake. Amen. Bwana asifiwe. Wewe na mahitaji yako yanajulikana kwa Mungu. Mungu anajua kile unahitaji. Anajua unahitaji kukula mpendwa. Anajua unahitaji kukaa kwa nyumba. Anajua unahitaji mavazi. Kila kitu anajua unahitaji. Bwana asifiwe. Amen. Aliyekuita yeye ni mwaminifu wa kutimiza makusudio yake. Mmoja ili muwe aibu kwa Wanaisraeli. Bwana asifiwe. Pendo, nataka nikwambie hakuna kitu kizuri kinatokana na adui yako. Shetani hana kitu kizuri mpendwa. Unaweza kuona kama mtu wa dunia anaendelea, unaweza kuona mtu amekubaliana kama anafanikiwa, lakini mtazame Biblia inasema ya kwamba tazama mwenye haki, mwanzo wake unaweza kuwa ni mbaya, lakini mwisho wake unakuwa ni mwenye tumaini. Bwana asifiwe. Amen. Pendo, uko na tumaini. Yes. Usipe moyo, kuna kesho ambayo Mungu ametuandalia. Yes. Kuna mambo mazuri Bwana ametuandalia. Pendo, unahitaji tu kumkimbilia. Amen. Haleluya. Amen. Biblia inasema ya kwamba wao watu wakasema, kama ni hivyo tupatie siku saba, tukaende tukatafute msaada. Yes. Bwana asifiwe. Yes. Haleluya. Amen. Biblia inasema ya kwamba naye mfalme wa Waamoni aliposikia hivyo akawakubalia, enda mtafute msaada. Maana alifikiria hakuna msaada unaweza patikana. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Shetani anakuambia kama hutaki kukubaliana na mimi, kaa tu. Anakuachilia hivyo. Anafikiria hakuna msaada unaweza patikana. Amen. Shetani anaona ya kwamba kama tumeachiliwa, anaona kama Mungu wetu hayuko tena. Yes. Lakini leo ninataka nikwambie Mungu yetu yuko hai. Yes. Mungu ambaye tunaamini yeye anatenda mambo ya ajabu. Amen. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwake. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mungu wetu anaweza mambo yote mpendwa. Biblia inasema kitabu ya Yeremia ya kwamba yeye ni Mungu wa wale walio na mwili. Anaweza tenda mambo yote. Pendo, kama uko na mwili, huyu Mungu ni Mungu wako. Yes. Anaweza badilisha hali yako. Yes. He is the God of the flesh. Yeye ni Mungu wa walio na mwili. Yes.
Yes. Amen. Kama uko na mwili, huyu ni Mungu wako. Usikubali kukimbilia shetani. Mtumainie yeye kwa sababu hakuna jambo linalokumu kwake. Bwana asifiwe. Amen. Hakuna jambo haliwezekani. Hakuna jambo hawezi fanya. Atakubariki upendo mpaka maadui washangae. Bwana asifiwe. Amen. Mfalme wa Amoni alifikiria hakuna msaada wa Israeli. Leo nimekuja kuambia adui kunaye msaada wa Israeli. Kunaye Mungu wa Israeli. Kunaye Mungu wetu ambaye tunaamini. Ninataka niambie maadui wetu wasifurahie kwa sababu tuko chini. Wasifurahie kwa sababu tumeanguka. Kwa sababu mwenye haki anaanguka hata mara saba. Lakini Mungu anamuinua na anamtenda mambo makubwa. Amen. Haleluya. Amen. Wacha maadui wasifurahie mpendwa kwa sababu wakati unaonekana kama umeachiliwa. Kwa sababu maombi yako hayajajibiwa. Ni wakati tu huu ambao maombi hayajajibiwa. Lakini wakati unakuja, wakati utaanza kuimba wema wa Bwana. Wakati utaona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Aliona kama kwamba watu hawakuwa wajembezilia dawa na msaada. Haleluya. Kumbe kuna msaada Bwana ametengeneza. Biblia inasema ya kwamba ukisoma mlango wa 11, Biblia inasema ya kwamba na Mungu akamwambia Samueli, nenda umpake Sauli mafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Sauli alipakwa mafuta mlango wa 11. Naye mfalme wa Amoni, Nahashi mfalme wa Amoni, anakuja mlango wa 12. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakujua kuna mtu amepakwa mafuta au apigania wa Israeli. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba walipopeleka ujumbe wakafika katika mahali ya Sauli alikuwa anakaa. Biblia inasema ya kwamba Sauli alikutana na wajumbe akitoka shambani. Bwana asifiwe. Akitoka malishoni. Ilikuwa ni mambo ya kawaida. Kulikuwa kama ni mahali ya kawaida inaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wanaona ni kama kawaida. Vile biashara za kawaida tu. Wanaona kama ni ile kazi ya kawaida mpendwa. Lakini hawajui ulimwengu wa kiroho kuna mambo ambayo Mungu ameyafanya. Kuna mabadiliko Mungu amebadilisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani akikuangalia anaona kama ni mambo ya kawaida. Kama ni vile unaamkaga. Lakini kunaye jambo Bwana amefanya ulimwengu wa kiroho. Kuna mabadiliko, kuna msaada ambaye Mungu ametayarisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa Sauli alikuwa anatoka shambani kama kawaida, kama vile alikuwa anafanya kabla hajapakwa mafuta. Lakini jua kwamba Sauli alipakwa mafuta awe mfano wa Israeli. Maana Israeli ilikuwa imelilia Mungu. Wakamwambia Mungu ya kwamba sisi tunaona maadui wakitokea jirani wetu, wana mfano wa kuwaelekeza vitani. Bwana asifiwe. Lakini sisi hatuna. Naye Mungu akamwambia Samueli, mwenende upake Sauli mafuta awe mfalme juu ya watu wangu, ya kwamba vita ikitokea atawapigania. Lakini Nahashi mfalme wa Amoni alifikiria ni Wanaisraeli wale wa kawaida. Alifikiria hali ni ile ya kawaida. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hakujua kwamba Mungu ametayarisha msaada. Kuna msaada ambao umepatikana. Leo Pedro nimekuja nikuintroduce kwa Mungu ambaye ni Mungu ambaye anatenda miujiza. Mungu ambaye hakuna jambo linaweza kushinda. Bwana asifiwe. Yeye ambaye ni Mungu pamoja nasi. Haleluya. Biblia inasema kwamba katika kitabu ya Methali 18:10 inasema kwamba Bwana wetu ni mnara imara. Wenye haki wanaukimbilia wanakuwa salama. Bwana asifiwe. Pendwa, sisi si kama watu wa dunia. Tuko na mnara tunaweza kimbilia. Ninakuja nikwambie mpendwa, katika mambo unayopitia, labda hali yako imekuwa ngumu mpendwa, labda umesikia vile mambo yalivyo, umetishika, umeshindwa utafanya nini, lakini nimekuja nikwambie kuna msaada wa karibu ambaye ni mnara imara. Wenye haki wakiukimbilia wanakuwa salama. Bwana asifiwe. Msaada wa karibu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba watu Sauli aliposikia ya kwamba mfalme wa Amoni
ameamua kuangamiza wana Israeli ama watu wa Jabesh Gilead, akatuma ujumbe, akaenda akasema watu waende waambiwe kesho kabla ya jua kuwaka kutakuwa na msaada kwa sababu yenu. Bwana asifiwe. Kuna msaada tayari Mungu ameandaa. Bwana asifiwe. Leo mpendo, nimekuja nikwambie kuna msaada katika hali tulio. Kuna msaada katikati ya haya mambo ya COVID-19. Bwana asifiwe. Kuna msaada Mungu ameandaa. Kuna watu watainua biashara wakati huu. Kuna biashara ambazo zitainuka. Kuna watu watapata kazi wakati watu wengine wanafukuzwa kazi. Wale ambao wanatumainia Bwana, Biblia inasema yeye ni mnara imara, tukimkimbilia tunakuwa salama. Bwana asifiwe. Bado lazima tumkimbilie Bwana wakati huu. Wakati watu wa dunia wanakosa msaada, huu ni wakati wetu wa kukimbilia Bwana, maana yeye ni msaidizi wetu wakati wa shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Bado kuna msaada ambaye Bwana ametupatia. Wewe haujaachwa bure. Wewe hauko bure mpendwa. Watu wasikuangalie waone kama ni mtu wa kawaida. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati maji inakuja kama gharika, Bwana anatuinua kiwango. Bwana asifiwe. Tushukuru Bwana maana mashida zimekuja kama gharika. Kwa sababu huu ni wakati wa kuinuliwa na roho ya Bwana kiwango mpendwa. Huu ni wakati wa biashara za wale wanatumainia Bwana kuinuliwa. Huu ni wakati wale wanaamini Bwana wainuliwe kiwango. Ah, Bwana asifiwe. Huu ni wakati mpendwa Mungu anaenda kukuinua kiwango. Maana wakati shida zinakuja kama gharika, roho ya Bwana naye anatuinua kiwango. Bwana asifiwe. Huu ni wakati wa usaidizi mpendwa. Wakati wowote Bwana anapoachilia janga likuje, anakuwa na msaada kwa watu wake. Haleluya. Biblia inasema kitabu ya Esta ya kwamba wakati wa kukawa wakati wa mfalme Ashwera, kukainuka mtu anaitwa Haman. Bwana asifiwe. Na Haman akasema ya kwamba kusheria iwekwe iangamize Wayahudi wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Na Biblia inasema ya kwamba Wayahudi wote ambao walikuwa chini ya utawala wa mfalme Ashwera waangamizwe siku sijui tarehe 10 mwezi gani. Bwana asifiwe. Na ikawekwa sheria ya kwamba hakuna jambo linaweza badilisha. Lakini kile Haman hakujua ni kwamba Mungu ako Mungu wa Israeli. Wakati mambo inazidikana, hapo ndio msaada wake unapatikana. Bwana asifiwe. Wewe unajua ya kwamba ile agizo la Haman lingetekelezwa, Wayahudi wote wakiangamizwa. Maana wakati mfalme Ahasuero anatawala, alikuwa anatawala ufalme wa Medopasia. Medopasia ilikuwa inatawala karibu dunia yote. Kwa hivyo Wayahudi wote wako duniani wakiangamizwa. Na hiyo inakuambia ya kwamba ile mpango ya Mungu ya kumleta mkombozi wa ulimwengu Yesu Kristo, maana alikuwa apitie Wayahudi, ungekatizwa. Bwana asifiwe. Kama ile sheria ingefanya kazi, Kristo hangezaliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kile hawakujua ni kwamba Mungu wetu ni Mungu analinda ahadi. Akiweka ahadi lazima aitimize. Hawaliweka sheria, lakini Mungu akainua msaada. Bwana asifiwe. Mungu akawa amemtayarisha Esta ya kwamba wakati kama huo atakuwa msaada kwa watu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo mpendwa, nimekuja nikwambie ahadi za Mungu ni za milele. Kile Mungu alikuahidi mpendwa, kama hujakikamata hivi, bado Mungu ako pamoja na wewe. Hakuna jambo linaweza kukuangamiza, maana hakuna kitu kinaweza katiza mpango ya kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama shetani atajaribu, hataweza. Hata COVID-19 ikuje, lakini haitakuangamiza, maana wewe uko na ahadi. Wewe unabeba ahadi ya Mungu, na ahadi za Mungu lazima zitimike. Biblia inasema they are yeah and amen. Bwana asifiwe. Maana Mungu amekuahidi mpendwa, wewe lazima utafika kesho. Lazima utaona kesho yako mpendwa. Na ahadi za Bwana haziwezi katizo. Hamani alikuwa amefikiria amemaliza Wayahudi,
kwa sababu mfalme amepiga muhuri. Bwana asifiwe. Kile hakujua ni kwamba Mungu ana uwezo kuliko mfalme. Leo nimekuja nikuambie, Mungu ana nguvu kuliko COVID-19. Ako na nguvu kuliko corona. Bwana asifiwe. Anaweza inua biashara katikati ya haya mambo. Anaweza muinua mtu wake wakati dunia imejaa shida. Wakati uchumi wa dunia unaporomoka, anaweza inua uchumi wa Kenya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Mungu wa wale walio na mwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Pendo, kuna msaada wako. Leo kwa sababu ya wakati nataka nimalizie hapo. Nikwambie kuna msaada wako wakati huu. Usife moyo upendo. Usidanganye kwamba mambo yamefika mwisho. Usiambie kwamba biashara hazifanyi. Hakuna jambo linaweza katiza mpango wa Mungu. Wewe ni mtu ako na ahadi. Wewe ni mtu ambaye ako na kesho. Leo nimekuja nikwambie mtazamie Bwana, maana yeye ndiye msaada wetu wa karibu wakati wa shida. Bwana asifiwe. Wewe unafanikiwa upendo. Nataka tusimame na miguu yetu. Wale tuko hapa, wale wako nyumbani, unaweza simama na miguu yako. Tunapomalizia. Haleluya. Kile upendo nataka ujue ni kwamba haya mambo unapitia, lazima uyaambie kwamba wewe uko na ahadi na kesho yako ni nzuri. Bwana asifiwe. Wakati kama huu kuna msaada uko nao wa karibu. Haleluya. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu wewe ni msaada wa karibu wakati wa shida. Wewe ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Mungu ambaye ni mkuu. Hakuna jambo usiloliweza Bwana. Waweza mambo yote. Na kabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako. Kwa sababu ya mambo anayepitia Bwana, ameona kama amefika mwisho. Amefinywa na mambo mpaka anaona kama mambo maisha yamefika kikomo. Lakini siku ya leo namuombea ya kwamba Baba wa rehema, mtie nguvu aone mwisho wake, ajue ahadi zako lazima zitimie. Bwana, ninamuombea uwezo wako, naomba neema yako. Wale walio chini, Baba wa rehema, naombea ukuu wako, naomba ukawainue, watende mema. Wale ambao hawana kitu, Bwana, siku ya leo na watangazio wakapate, maana bado uko kwa kiti cha enzi, bado unatawala. Baba wa rehema, natangazia biashara zimeanguka ya kwamba zinainuka tena. Natangazia waliopoteza kazi ya kwamba watapata kazi zingine, kwa sababu wewe ni Mungu wa wale walio na mwili. Asante Baba wetu, twakuinua kwa sababu ya kila hali. Twakutukuza Baba wetu, maana tunajua kesho yetu ni kesho yenye tumaini. Pokea sifa Baba wetu, maana wewe ni mwema, maana hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Ndiye Yesu makofi. Usife moyo mpendwa, katika mahali unapitia kunao msaada Mungu mbele. Haleluya. Kuna msaada Bwana ametutengenezea na najua hatutaangamia. Nataka tukaweze kutoa matoleo yetu. Kutoa matoleo yetu. Tutaweza kubarikiwa. Toa sadaka yako. Walio nyumbani, unaweza kutoa sadaka yako. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia kwa akaunti zetu. Tuko na akaunti ya Kingdom Circle, tuko na akaunti ya Equity. Tutaweka kwa akaunti yetu kwa hiyo platform, ndiposa kama unataka kuitumia ukaweza kuitumia. Tuma fungura 10, tuma matoleo yako, najua utabarikiwa. Bwana asifiwe. Huu ni wakati wa ushindi kwa wale ambao wanatumainia Bwana. Natumainia umetoa sadaka yako, umeishika, ukaweze kuomba. Ushike na mkono wako kwanza, tukaweze kuomba. Inua sadaka yako kwa mkono wako wa kulia. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya sadaka umetupea. Asante kwa sababu hii sadaka Bwana itakuwa matoleo ya kuteketea mbele yako. Asante maana Baba wa rehema, kupitia hii utatenda mambo ya ajabu. Kupitia hii utainua mtazamaji wangu, utabadilisha hali zake,
utainua biashara yake, utaponya mwili wake, utatimiza ahadi zako. Asante kwa sababu ya hiyo fungu la kumi. Maana Bwana unaenda kukemea mharibifu, unaenda kutenda mambo ya ajabu, unaenda kumrida Mungu wa ajabu. Tunakuinua tunapoitoa Bwana, ipokee Baba wa rehema, na ukatubariki sawasawa na neno lako. Pokea sifa katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana ambariki, tutaweka hapa wale ambao tuko hapa, wale wako nyumbani, tuma, tutaweka akaunti zetu kwa hiyo platform, tuma sadaka yako na utabarikiwa. So God bless you so much, na mtende mema. Shalom, shalom.